kwa sababu leo unapokuwa bahari kwa vizuri, samaki wanapatikana, na kisha kizazi cha sasa kinakaa vizuri, kinapata ajira, na kizazi kinachokuja pia kitakuta ajira ambayo ya bahari inaendelea. Kwa sababu ni bahari ni shamba kubwa sana. Toka enzi ya mababu walikuwa wanavua, walikuwa wanafaidika, lakini waliacha salama. Lakini kizazi hiki cha sasa wao wanataka wapate haraka kwa kuvunja nyumba za samaki ili baadaye samaki watoweke wasipatikane kabisa. Kio la kwanza kabisa kulikuwa kuna uvuvi mmoja unaitwa bomu Kirwa. Uvuvi ulikuwa hatari sana. Nilianza kuvua mshipi. Nipo na maslahi kidogo kwa sababu kuna vijana wenzetu wakanda ile pale ya pande. Wakawa naingia kwenye mipango ya mabomu. Nilipoona kwamba kama anapata vile, kwa maana na mimi nikaingia kwenye shughuli zile. Wewe unaipo mmoja anaipo kwenye maji mle, baada ya kuwa una samaki, mnapanda mtumbwi na afu mnawasha ndio mnatupa kule mle majini. Lakini sasa inakuwa na asali, pengine kama itakuwa nimekataa kuwaka, kuna uwezekano kulifuata kule. Sasa kama ndio umeshakabiliwa kwamba upe na lile tatizo, basi unakwenda lile linajibusha tena yule moto. Matokeo yake mwanadamu kafa nyote. Asali yake ndio iko hivyo. Lakini kuna sehemu kama songo pale nilikutia, kuna jamaa mmoja pale nadhani wakajuza nilienda kwamba wale walikuwa watu wawili wachokatumia wale pale walenda baharini wakakuta samaki. Walipokuta samaki wale pale walipolitupa lile bomu, ina maana yule mmoja akutoka majini kwa sababu ana mchezo wa kujilegeza, kwa sababu kijilegeza ile bomu alifanyi kazi. Kama atakuwa unapumua ile pumzi yako unarudisha na kuipeleka, basi ile bomu inafanyaje? Yeye lazima alikuwa asili. Lakini kama unaweza kuidhiria pumzi yako, unawezekana kutupa bomu hapo hapo na wewe ukakaa hapo hapo na likaabuka na sikufanye kitu chochote, kwa sababu ile inachotakiwa mishipa yako uikaze. Kwa maana ukitaka kuikaza kwamba unaona upeleka pumzi na kurisha pumzi, ile ndio inakamata. Lakini kama umeshapeleka pumzi unalumizia pumzi yako, ile haikuwa asili. Alikuwa anapumua. Kitu cha kwanza nilicho nimeacha kuona mazingira ya bahari na tesa. Kizazi kitachokuwa kimekuja baadaye kitakuwa kiko kwenye sehemu mbaya, jambo la kwanza hilo. La pili bebe nikaona kwamba kwa hichi kitu muda wote ningeenda kikanifikia kwenye athari. Ya mimi ni mwenyewe mongo yangu. Kwa maana hicho nikaacha kufanya hiyo shughuli. Na ikiwezekana wale wenzangu nikikutana nao na hapa somo kwamba hii shughuli tuachane nayo kabisa ya kupiga mabomu, kwa sababu asali yake vizazi vijalo vya mbele huko sio atakuta kitu chochote.